Classic 105 Kasheshe. Wajua tumekuwa tukiongea juu ya the ladies wanakuaga na forehead Atujaongea juu ya wanae wanaume wanakuaga na tunywele tunaitagwa ndengu. What are those? Tule tunywele hata kakichanuliwa tunywele tunakaa tuko Sahara. Kamoja kamoja. Wanaume wanakuaga. Because every story you know has a fun wacky side. Oh my god. Classic 105 Kasheshe. Imagine no people like those. Yeah? Yeah. Wale natu moja kamoja. Wanakuwaga na kichwa ngumu. Hata ipako relaxa kako kamoja kamoja. If you are a lady na upate mtoto na huyo jamaa akona hizo nywele za ndengu, wewe jua unatoa mtoto manga automatically. Kichwa ngumu.